vipi bro? Ah, fresh itakwaje? Hapo baba. Ah. Mimi ni champion. Ah, mimi ni champion. Naitwa champion. Yeah. Wewe ni mkaji hapa? Ah, mimi ni wa huku kaka. Okay, mimi ni mgeni, but nahitaji tusaidiane. Naomba unisaidie. Vipi sasa? Okay, mimi nimekuja huku lakini nimejaribu kumtafuta ndugu yangu sijamuona. Sijui kama namfahamu. Anaitwa nani? Anaitwa Snowkid. Snowkid yule mmoja tu. Huyu mmoja msanii. Ah, wewe unamjua? Unamjua? Anakaa huko na mjadi kwake. Oh, unajua ndiko yake. Unaweza nielekeza hadi hapo? Sawa, acha nikupeleke basi. Nashukuru. Sawa, twende hivyo kwa fresh. Long time bro, yani. Sikuzi yani umeweka yani umekuwa dada. Yani unaweza direndi, hata direndi niko nazo ndugu yangu. Naweza ingia na viatu mzangu? Hapana, viatu toa wewe. Jamani. Ona. Lakini unajua niko na mgeni hapo, unajua? Acha tu, acha tu niingie. Haina shida. Sawa, sawa, ingia. Karibu. Bila ambavyo nimejua sasa unaishi hapa mara kwa mara mimi nitakuwa nakuja kwa hapa ndio kwangu sasa nitakuwa nakuja kuja hata usiulizie mtu pita kwa ile njia kuja baka hapa kwangu nikifika hapa tu kaka nitakupigia simu sawa nitakupigia sawa ni shida okay sawa nakupatana hapo samani kidogo huyu demu namjua bibi yenyewe najua lakini huyu msana nishaikutana na yeye mahali tukazungumza haifaso wewe nakwambia ukweli namjua unamjuaji okay bibi yenyewe tulia kidogo basi tulikamwangalisha tu kidogo sawa basi usijali okay kaka wewe unaishi sehemu hapo mimi nilikuwa nimekuja kumuona ndugu yangu but nikafurahia kuona basi kama unanikumbuka Ndugu yangu anaishi hapa lakini ama eneo mimi siyapendi. Nataka kugeuza hii area yote nifanye kwa shule. Yaani mambo kama hayo unaona? Mtashukuru. Sala. Utafurahia. Sawa basi niambie. Ah, mimi niko poa. Mimi nafanya kazi hapa. Wachana na hii. Hii ndio simu yako? Ndio simu yangu. Basi naomba unipe namba. Sasa nikuwekee namba. Okay. Alafu sasa after next hapo nipe plan twende jisikie kwa na mimi na bwanangu na wachana na huyo wewe sasa sena lala mwanaume anafaa lale ama anafaa kuwa anatafuta wachana na yeye twende nitakupa pesa na pesa kama njoo Salama dada. Mawazo ya nini? Haya niko na mawazo mingi kwa akili masaibu mingi. Sana haya nikikwambia yeye nimekuja nayo kutaendaje? Ah niambie dadangu. Eh shemeji nimempata huko. Shemeji? Si ndio. Bibi yangu? Eh mke wako. Ako wapi sasa? Eh ameenda na kijana mwingine huko. Anakaa mwenye hela hivi. Kijana mwingine? Eh. Ah sawaona hapa. Hey bibi yangu. Nafanya kazi huko na uko vile na kasi kama mwenda wazimu. Ameenda wapi sasa? Wameteremka hivyo chini. Bado wako hapo naenda? Eh ndio twende. Je, nikawaone basi. Haya twende. Wako wapi hapo? Wameteremka huko chini. Washaenda mbali kabisa? Eh, washaenda. Hai bibi yangu anitesa walai ukilwa Mungu. Ona vile nakaa kama mwenda wazimu mimi. Acha nimsubiri hapa bakuje basi mimi niko na yeye leo. Haya. Unajua mimi na yeye leo. Ah lakini usubiza roho. Niko na yeye leo, bibi yangu ni mwanangu. Sisi kaa hivi kila siku hivi. Na mbaya chakula mavazi mimi nakaa kama mwenda wazimu. Bwana anidharau kule mama vijana ovyo huko. Niko na yeye leo. Niko na yeye leo. Lazima leo nitambue mimi naende leo kwa hii nyumba. Hai, haitawezekana hivyo. Ongelesha kwa dada, umetembea hapo na kijana mwingine saizi tu. Mimi si mwanaume. Huyo rafiki yangu nilikuwa namzindikisha. Rafiki yako mgani? Hakuna jambo. Kuna tatizo kubwa sana. Nimeambiwa mara mingi sana. Leo nimeonea na macho yangu, haidanganyi. Sawa basi, wasikize hao wanaokupa udaku. Sawa.
Naona kama itakuwa hivi mke wangu atuelewana na wewe sasa. Mimi nakaa hivi unaona vile mbaya wewe. Mimi nakaa kama mwendawazimu. Atakaje? Bali Mungu wangu, nilikosea wapi mimi? Unaweza kwa nyumba ukiwa kwa nyumba unaweza kutembea na wanaume wengine nje, si ndio? Hey, nakwambia wenye mapenzi kweli. Nakwambia leo nyumba ikaliki wangu leo. Leo itakuwa kumenuka. Nakwambia ukweli. Au utafanya? Leo utakuwa kubaya kwa nyumba. Twende kwa nyumba ukaone. Ah, nishampata mwenye mapenzi ya kweli na haraka. Leo tukonae kwa nyumba leo. Twende kwa nyumba tuone. Leo, kwanza hey. Nakwambia leo kutanuka kwa nyumba yangu leo. Ama uende uko na huyo mwanamume mwingine mimi baki peke yangu. Maisha yangu ikuwe mzuri, sawa? Hey, baby, nakwambia. Ah, chana nambia baby, mimi si baby. Saizi nimekasirika. Mwana ume mzuri, mwenye hela. Hey, nakwambia. Hey, hey. Mke wangu. Ana majumba na magari kweli kweli. Kwa hivyo? Kwa hivyo? Anikazia mimi kweli, sindio? Kwa anikazia mimi, msichana mimi. Anikazia mimi. Sawa, so, taka tufanyeji. Wewe waka sikiza maneno ya wa. Nakwambia, unanikazia mimi, sindio? Ha? Unanikazia mimi, sindio? Ha? Mimi kakini na ukai, nakulani? Ha? Mimi. Vipi kaka, kaka, vipi? Kwa sana mindarao sana mimi, rada. Ha, vipi, sasa kita ya mimi. Kati. Kwa hita hizikana mimi, hita hizikana. Wani piga? Sawa, basi. Ndiyo, bado, unanikazia bado. Wata mimi ende kwetu basi.